Tiene sana. Kabla sijaongea niko hapa kwa maana ya baba, na baba akiwa hapa heshima zangu ziko kwake. Kwa wale ambao wanafuata Roots Party, tunataka pia muheshimu baba, yuko hapa. Kalonzo yuko hapa. Bwana mkubwa wangu Misakioni yuko hapa. Eugene Wamalwa yuko hapa. Otiende ya Molo pia. Ngoja. Ngoja kidogo, ngojeni. Mheshimiwa, mimi ningependa kusema hivi. Oye! Bangi, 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 bangi. Bangi, bangi, bangi. Haya. Bas. Haya, haya, haya. Bangi. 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 Raila. Baba. Bas, wacha niongee sasa. Mimi nikiwa hapa, ningependa kuwaelezea ya kwamba mimi singesimama kura kupinga baba, lakini kulikuwa na kitu kimoja ambacho kilifanya nikasimama. Hawa watu walikuwa nataka kupaka baba matope, na mimi nikaamua ya kwamba save miguu ya baba. Kweli rongo? Nasikia. Ya pili, ya pili, nataka kuwaonya makateli, nataka kuwaonya wale makateli ambao wako na baba mchana na usiku wako sugoi. Na wengine wako hapa, wengine, wengine baba, acha nikuambie, wako hapa. Ya tatu, ya tatu, ya tatu, uchumi wa nchi hii umezorotoka. Baba kama angelikuwa pale, sisi tungelikuwa mahali pengine. Mimi nimeibiwa kura 2.8 million. Na baba akaibiwa zile zile ambao amesema. Wakati nimesimama, wengine waliniita kichaa. Mimi nimesaidia kupindua serikali nyingi sana ulimwengu hii. Na baba anajua kule kule nje, na hatutaki kupindua serikali ya mtu. Yale ambayo tunataka ni haki. Ametii amri ya baba. Na Mheshimiwa Lenkina, Mheshimiwa Lenkina pia amesimama na baba. Na yule yule mtu mwaminifu sana kwa baba, wale ambao mimi najua kwa binafsi, ni mtoto wetu huyu. Baba, nataka kuuliza kitu kimoja, nitaenda kukaa chini. Mimi nataka kumuuliza baba. Baba, nataka unipatie nafasi. Nikuombe tu kitu kimoja, sijawahi kukuomba kitu. Tumechoka na Bwana Ladwa Nairobi. Tunataka aende Maragoli. Tunataka Bwana Ladwa aende apumzike kule Vihiga. Baba, nakuomba. Na mimi najua wewe ndio baba yetu. Na najua kila kitu utaleta. And baba, more than I do. Sisi tumesimama ngambo na baba. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Gachagua must go. Mimi sasa, ya mwisho, ya mwisho, kabla sijaenda kwa gavana yangu kutoka Kakamega, ule Attorney General, mnamuita nani? Anataka kutoa chama changu.
juzi alikuja akasema ati hii chama ya bangi. Haki ya Mungu wallahi Mohamed, nikisimama naenda mpiga kura mara moja. Baba, nataka nikuombe hapa. Baba, protect Roots Party. Musyoka. Bwana Kalonzo Musyoka, you are a man. You are a man and you accept you. Naye kazi ni yangu tienda Molo, kama hamkujua nyanya yangu ndiye anafuata nyanya yake. Yeye ni kama masa yangu. Ya mwisho Bwana Oparanya Makombeni. Makombeni. Governor Oparanya. Huyu Asante waruhie mno. Asante sana mheshimiwa. Haya. Nairobi oye! Wakenya oye! Nairobi iko hapa yote. Kenya iko hapa yote. Watu wako hapa karibu milioni 4. Mumetoka wapi? Milioni 8. Aya.